Bwana Yesu asifiwe. Na nina uhakika ya kwamba leo Mungu wetu ako hapa. Tangu ibada ya kwanza vile ambavyo tumekuwa mpaka ibada hii, Mungu ametunenea kwa njia kuu, na ni ombi langu ya kwamba hata wewe hata na mimi katika ibada hii tutafungua mioyo yetu ili Bwana atunenee kama vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vyema wapendwa tujue ya kwamba Mungu wetu, kama vile ninasema ya kwamba mahali wawili ama watatu wamekusanyika kwa sababu ya jina la Bwana, naye uwepo wake uko mahali pale. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu ya jina la Mwokozi, na kwa hivyo uwepo wa Bwana uko mahali hapa, na tuna kila sababu ya kuamini ya kwamba Mungu wetu atatunenea kwa njia kuu na ya ajabu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende pamoja katika kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Joshua. Joshua ndio inafuata kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na mbele yake ni kitabu cha Waamuzi, na ni kitabu ambacho ni cha pekee sana katika Biblia kwa sababu kinaongea ama kinanena kuhusu kulithi. Kinanena juu ya ulithi ambao Mungu alikusudia na akaunenea baba wa imani, mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Abraham. Mungu akambadilisha jina akamuita Abraham, maana yake ni baba wa mataifa. Na kwa hivyo akiwa baba wa mataifa angehitaji nchi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hawezi kuwa baba wa mataifa ambaye amebanwa, ambaye amefinywa. Mungu ni Mungu wa ufunuo, na ni Mungu wa unabii. Ndani ya Mungu kuna unabii ambao unanena ya yale ambayo itatokea baadaye. Mungu wetu haongei kwa yale ambayo tu yako leo, anaongea hata kuhusu yale ambayo itakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo katika jina la Yesu, na kusii mpendwa, usiwe tu ndugu na danda ambaye anaangalia mahali ulipo. Usiwe tu unaangalia mahali ambapo upo. Ni vizuri ujue ya kwamba our God and the Spirit of God is the Spirit of prophecy. Ni roho wa unabii. Na daima ananena yaliyoko na yale ambayo itakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kwa hivyo mpendwa, siku ya leo unaweza kuwa mahali ambapo hauoni tumaini. Lakini Bwana aseme ya kwamba akona tumaini ama metuwekea siku jema sa usoni. Praise the name of Jesus. Nipoza katika kitabu cha Yeremia mlango 29 mstari wa 11 inasema ya kwamba Waisraeli, Wayahudi ambao walikuwa wametekwa nyara, Bwana akatuma ujumbe kwao. Biblia inasema ya kwamba waambiwe, for I know the thoughts I have for you. Hallelujah. I know the thoughts. Na najua zile fikira ama mawazo ambayo niko nayo kwa ajili yenu. Hiyo ni kwa sasa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I know the thoughts that I have for you now. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Thoughts of good and not of evil. To give you a hope and also a future. Bwana Yesu asifiwe. God will not only talk about today, but he will also talk about your future. Hata ongea tu kuhusu leo, ataongea siku zako za usoni. Na niposa ukiwa ndugu na dada, usitazame tu mahali ulipo. Know that God have your future in his hands. Ana siku zako za usoni mikononi mwake, na anajua. Hallelujah. Praise the name of Jesus. He is God who knows. Hallelujah. Na hilo neno ya kusemea kwamba anajua, utaliona tangia kitabu cha ya kutoka Exodus mlango wa 3, wakati alimtokea Musa
akamwambia nimeona nimesikia na nime hallelujah praise the name of the Lord na nimeona nimesikia na nimekuja hallelujah God who knows who hears and God who comes into your situation katika hali zako nisalimieni katika jina la Yesu hiyo hali ambayo unapitia God knows about it Mungu anaijua na amekuja hallelujah praise the name of Jesus si Mungu ambaye anasikia tu akiwa bali yeye anasikia na anaona and he comes not to keep quiet but to deliver Mungu ambaye anakuja katika hali zetu si aone tu lakini atuokoe atutoe katika hiyo hali Bwana Yesu asifiwe aliposa hata katika nchi ya Sodom wakati ambapo walikuwa wamepotoa kabisa Neno lasema ya kwamba malaika ama Mungu akaja Sodom ili ajione kule kupotoka Praise the Lord God is not God of haste si Mungu ambaye akona haraka sana lakini Mungu ambaye ana haki sana and whatever he does he is God the Lord our righteousness Jehovah Shikenu jina la Bwana libarikiwe kwa hivyo mpendwa our God is God of now and of the future na anajua mahali ulipo na anajua mahali anakupeleka Yesu atukuzwe Bwana Yesu asifiwe sana kitabu cha Yoshua mlango wake ni wa 5 na wa 6 tutakuwa hapo katika hizo sehemu mbili ama Milango hiyo miwili na Mungu wetu atatubariki. Now, nataka tu kwa neema ya Kristo kuongea kuhusu yale ambayo mtu anapatana nayo katika urithi. Kwa sababu ni vizuri tujue ya kwamba kama vile neno linasema ya kwamba God takes us from one glory to the other. It therefore means Katika ulithi wake kuna ulithi ama ulithi huo una tofauti it have levels ulithi haujakamilika lakini Mungu anatutoa katika utukufu mmoja hadi utukufu mwingine na ulithi ambao Bwana anatupatia ama anatupokeza Ni vyema tuelewe ya kwamba urithi huo ndio kitu ambacho kina uadui mwingi. Waisraeli walipokuwa jagwani Mungu aliwapigania na akatenda miujiza mingi katikati yao. Na adui ambao walitokea katika jangwa Dhamira yao ama kusudi lao lilikuwa kuwazuia wasiingie katika urithi ambao Mungu aliwaahidi. Nisalimieni katika jina la Yesu. Kwa mfano, swali ambalo najiuliza wakati huyu mfalme anaitwa Balak alipokuwa akitafuta Balaam ili awalaani Waisraeli shida yake ilikuwa nini? Waisraeli walikuwa wanapita wakienda kwa urithi wao. Na hata wakati wanapita Balak hataki wapite. Anatafuta mtu wa kuwalaani. Wakienda katika urithi wao. Urithi ndio kitu ambacho kina shida ama kina adui wengi sana. Kwa maana tunaposema urithi ni mahali ambapo utaenda kukamilika na Mungu ajionyeshe
ama Mungu aonyeshe vi ama adhibitishe kile ambacho alikuwa anasema. Niliposa katika jiani. Kuna mambo mengi ambao utayaona. Lakini remember, you are still going to inheritance. I am still on my way to my inheritance that God has called me for in the name of Jesus. Therefore, hata kama kuna Barak ambao atasema nilaaniwe, Mungu kwa jia yake, kwa sababu ndiye alisema, atazuia laana. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa maana, wakati Balaam alijaribu, sio mtu alimkanya. It is God. Na mchana wa leo wapendwa, ni vizuri tujue ya kwamba God is on our side. Na kuna vita nyingi sana ambazo Mungu anapigana kama wewe haujui. Vita ambazo Bwana anasimama na anakanya hao mabaram. Anakanya hao mabarak. Anawaambia dhubutuni. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na hawawezi kwa sababu Mungu ako upande wako na anakupeleka katika urithi. Hallelujah. Na hayo mambo ambayo Mungu anatenda katika siri ambayo hatujui ndio mengi sana. Kwa maana Balaam alikuwa tayari kuwalaani. Hata alichukua position 3 times. Bwana akimwambia, don't try. Praise the name of Jesus. Na Waisraeli wakiwa pale katika the plains of Moab, they never knew what was going on. Wao walifikiria safari ya jagwani ni ngumu. Wanalalamika bado. Kube huku Mungu anasimamisha laana. Hallelujah. Na kwa hivyo wapendwa katika jina la Yesu, hata kama hauoni kile Mungu anafanya, jua katika siri. Hallelujah. Kuna vita ambazo Bwana anakupigania. Jua katika siri. Hallelujah. Mahali ambapo hauoni, God is fighting your battle. Na kwa hivyo katika jina la Yesu Kristo, utasema ya kwamba hata kama sioni, najua Mungu wangu, hallelujah, ako upande wangu. Kuna vita ambazo ananipigania. Hallelujah. Kuna laana ambazo damu ya Yesu inasimamisha kwa sababu mimi ni mtoto wa ufalme. Hallelujah, jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hivyo mpendwa, hata kama uko jagwani saa hizi, the Lord is still fighting your battles. You may not see, you may not know, but the Lord is fighting your battle. Katika jina la Yesu, hata kama hauelewi, God is fighting your battle. God is fighting my battle. God is fighting for our families. God is fighting for our country. The Lord is fighting for you. In the name of Jesus. Yesu makoi mazuri, hallelujah. The Lord is fighting our battles. Katika jina la Yesu, hallelujah. Na kwa hivyo katika safari ya kwenda katika urithi, kuna mambo mengi sana ambayo inatokea. Kuna yale ambayo Mungu ataruhusu ujue, na kuna yale ambayo hataruhusu. Hallelujah. Na kwa hivyo katika barabara ya kwenda kwa urithi, kile ambacho tunatakiwa kujua ni ya kwamba kuna adui ambao wanajaribu sana nisiingie katika urithi. Na kwa hivyo, the only way to overcome is to make sure that you are in accordance to the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa maana Balaam hakuweza kuwalaani wa Israeli. I have not started preaching my message. You know, kuna message ambayo ni ya Mungu na yeye akutengeneza. Hii sijui kama ni ile ambayo nimetengeneza, sijui kama ndio ya Mungu ama hii inahubiri ya Mungu, because God knows. Kama masaa itaisha nikielezea hii, it's okay. Hallelujah. And you know, katika, you know, that's why I like preaching mahali ambapo niko free, because the Holy Spirit moves. Kuna mahali, kuna wakati ambapo nilikuwa nimealikwa mahali. Najaribu kuhubiri na shidwa. Na shidwa, Bwana, ni mimi niko na shida ama shida iko wapi? Baadaye nilijua ya kwamba in that church there were so many disagreements, such that
the Spirit of God in me somehow could not operate. Nikaenda kuhubiri mahali kwingine. Kube mchungaji amejichanganya. Najaribu kuhubiri inakataa. Praise the Lord. Kwa hivyo mimi nikienda kuhubiri sikie kama hakuna breakthrough, mimi naachana. Ujumbe si wangu ni wa Mungu. Kama hamko tayari kupokea shauri yenu. But as if you, you know, some things you cannot force. Mambo ya kiroho kuna yale ambao naweza kula. Si mnakumbuka kuna wakati bishop alituambia hapa, alienda kusijui kupeana meza ya Bwana akaambia na Bwana, don't try. Usipeane meza ya Bwana. Akazuiwa. So, ukiona tukiwa na breakthrough hapa, at least najua sasa mmeomba. I can feel it. Nizalimiani katika jina la Yesu. So, I was saying this. Ya kwamba, kama vile nikuwa nataka kuhubiri, siyo nitahubiri, God knows why. Now, and maybe kuna mtu ambaye, roho wa Bwana nataka akoboe leo. Kwa maana hiyo diyo sababu ya kuja katika ibada. Kuna ukobozi ambao lazima Mungu aufanye. Hallelujah. Na diposa, ukisoma, I think the book of, Luke chapter 8 hapo. Wakati Yesu alikuwa ameitwa na Jairo. Akaambiwa mtoto wangu anakufa. Kuja umuombe ili asife. Lakini Yesu akiwa jiani. Mama yule ambaye ni wa kutokwa na damu, miaka 10 na ngapi? Na 2. Ndio anamnyemelea. Akamguza. Na wakati alimguza nguvu ikamtoka, Yesu akasimama. Jairo alikuwa anafikiria nini? Jairo alikuwa anasema mwokozi, you are wasting time. My daughter is going to die. But here, kuna mama ambaye ametokwa na damu for 12 years. Lazima Yesu asimame amshughulikie. Na sometimes hata sisi, unaona kama mwokozi amekaa sana, ameshughulikia wengine, wewe umesahaulika. You have not been forgotten. The Lord is still on the way coming. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ukiona kama Yesu amekawia, he is still on the way coming. Kuna wale ambao wana hali ya dharura zaidi kuliko yako. Hallelujah. You know, huyu mama, ukisoma hiyo sehemu ya Biblia inasema ya kwamba, naye msichana wa Jairo wa miaka 10 na ngapi? Na 2. Alikuwa ni mgonjwa sana. Kitu kama hicho. Na naye mama huyu ambaye alimguza Yesu alikuwa ameumia miaka 10 na ngapi? Na 2. Kumaanisha ya kwamba wakati huyu mtoto alizaliwa, huyu msichana, huyu mama alikuwa mzima bado na ako na shida. Which was urgent. Hallelujah. God knows to prioritize. Hello. Kwa hivyo ukiona ndugu yako amebarikiwa mbele yako, usiseme ya kwamba Mungu akupendi. He is still on the way coming. It is only means that this one was more urgent. Hallelujah. Inamaanisha ya kwamba kuna mtu ambaye ameumia kuliko wewe. Na kwa sababu Mungu ni wa haki, lazima huyu ashughulikiwe. But yeye hata sahau ya kwamba ulikuwa umemuita. He is still on the way coming. Kwa maana msichana wa Jairo hatimaye aliponywa, alifufuliwa. Which was better? Healing or resurrection? Pigiasi makoi mazuri. Hallelujah. Kwa hivyo wewe, pengine unataka kuponywa, but God wants to resurrect you. So, allow the master to take his time. He is still on the way coming. Hallelujah. Yesu angali ako jiani atafika kwako. Yeye kama alikuwa jiani akija kwako na maombi yako yamefika, hata zuiliwa, lazima aje. Lazima akuje. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Na Mungu wetu haangalii uso.
Kwa hivyo wewe ambaye unafikiria you are better than me, I may be ugly. But the law will not look at the face. He look at the heart. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Inamaanisha kwamba, as long as umefia kwa moko, oh, God is faithful. Lazima Bwana aje kwako. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Praise the name of the Lord. And he does not come to my house because of a suit. No. Alienda kwa Lazaro na akasimama Lazaro akiwa agari akona matabara. Na amevaa kabuti la upofu. Ili ajulikane ya kwamba ni maskini kipofu. Lakini wakati alisema Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Jesus stopped. Na akasema, can you call him? And when he came, the issue of dressing did not arise. It did not arise. There was not mentioned anywhere. Alifika akiwa ametupa kabuti ya hiyo ya umasikini, but akiwa tu mchafu. Akafika miguuni mwa Yesu. Na Yesu hakumuuliza, why are you that? Alimuuliza, unataka nini kutoka kwangu? Jesus, you never look at your status. You are acceptable the way you are. Just meet, get to the feet of Jesus. And what you desire, kile ambacho unahitaji, Mungu atakupatia katika jina la Yesu. Na kwa hivyo mpendwa, hallelujah, hallelujah, you qualify. You qualify the way you are. You qualify the way that you are. Unahitimu vila ulivyo, kwa hivyo usivujike moyo. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu. Now, I was saying this. Ya kwamba, wa Israeli, wakiwa jagwani, huyu Balaam hakuweza kuwalaani. Lakini, kuna kitu alisema ambacho kilikuwa zaidi ya laana. Alisema kwa Wamoabu, hao Wamoabi, akawaambia, entice these people. Mwajaribu ili waache kile ambacho kinawafanya wawe maarufu. There is something which makes you special before God. Na sijui kama unaelewa hivyo. Wapendwa, vile ambavyo tumekaa hapa, we are just like other people. But at the same time, we have something in us. Tuna kitu ndani yetu ambacho kinatufanya tuwe special ama wa maana ambao wamekubalika mbele za Mungu. Na hicho ndicho kilisababisha ule uteuzi ambao Mungu aliteua wa Israeli. Uteuzi huo ulifanya Bwana apigane vita zao katika siri. Ili Balaam asiweze kuwalaani. Na wakati ambapo Balaam alilemewa, alisema ama alitoa siri akamwambia, hawa watu, you don't even to cast them. You only need to destroy what makes them special. Na katika jina la Yesu Kristo, katika safari yetu ya kwenda kwa katika urithi ambao Mungu ametuitia, ni vizuri moyoni mwako ujue you have something special. Kile ambacho kinasababisha unaposema Baba, Mungu akiwa mbinguni asikize. Hallelujah. Hallelujah. Kile ambacho kinasema wakati unapiga magoti unasema Baba katika jina la Yesu. Do you know when you say Baba, something changes? Hallelujah. Na diposa, leo pastor mnahubiri nini? I'm mixed up. That kio hicho ambao kinasababisha unaposema Baba, bingu ikusikize, is what makes us special. Na ukisoma chapter 23, 24, 25 of the book of Numbers, utaona, utaenda kusoma baadaye, utaona vile ambavyo Waisraeli bila
kulaaniwa. Wao walijilaani. How you can curse yourself whereas God is on your side. That is not my preaching today. Hiyo sio mahubiri yangu leo, lakini ni vizuri ujue ya kwamba adui anajaribu sana hicho ambacho kinanifanya niwe special. Anajaribu sana anipokonye, akupokonye. Na uanze ukiwa mtu abaye ni kama wengine. Akifaulu kufanya hivyo, inamaanisha ya kwamba you shall die in your wilderness. But if you keep your calling, the connection between you and our Lord Jesus Christ, the connection between me and my Father, whatever happens in the wilderness, the Lord will take care. Mungu atashughulikia katika jina la Yesu. Liposa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Inasema ya kwamba walifikiria ama Herod alipomuua Yakobo akaona ya kwamba inawapendeza Wayahudi, akaenda hatua ingine, akamshika Petro ili amuue kesho yake. Lakini Biblia inasema ya kwamba nalo kanisa likaomba kwa bidii. Hallelujah. Hiyo bidii ambao waliomba nayo ni kwa sababu they were connected. They were able to call upon God. Waliweza kumuita Baba, bingu ikasikia. Na Petro akiwa amefungwa. You know, this one surprises me. Amefungwa pamoja na askari 16. Na hata Petro, hata kama alikuwa amefungwa, hata hao askari pia walikuwa wamefungwa. Kwa sababu walikuwa wamefungwa ili wamlinde Peter. Ili isiwezekane hata akifanya nini aweze kuwa huru. Kwa maana walijua hawa watu kuna wanatorokaga. Hallelujah. Walijua kwamba hawa watu tunawafuka gerezani, kesho yake tunawakosa. Kwa hivyo the only solution ni tuwafuke na pamoja na askari. Lakini hata kama walifanya hivyo, God knows where you are. God sent an angel. Hallelujah. Na askari wakiwa pamoja. You know, this is this powerful. This is beautiful. Askari wakiwa wamefuganishwa, 16 of them. Na milango yote imefungwa, malaika akaja na akamgonga Peter kwa bega, ama sijui alikuwa amelala, akamwamsha, akaambiwa wake up. Peter akasikia, askari hawakusikia. This is powerful. Hallelujah. Na wakati ambao ameambiwa amka, na aka, you know, wakati aliitwa, ameguzwa. And he struck Peter on the side and raised him up, saying, "Arise quickly." And his chains fell off his hands. Ile minyololo ikaanguka kutoka kwa mikono yake. Na inapoanguka, that is Acts chapter 12 verse 17. Wakati inaanguka, askari walikuwa wapi? Wako hapo wamelala. Hawaski. Na malaika hapo chini amwambia avae kabuti, na akamwambia nifuate. Akawaacha wale askari wamelala, wako ndani ya gereza, na wakaanza kutembea, na milango ikawaona, ikafunguka. Na the surprising thing ni kwamba inafunguka, wanatoka, inajifunga. Hello. Kwa sababu kesho yake Herode alitumana Peter, wamwendee Peter wakamuue. Wakuta milango yote imefungwa, lakini Peter hayuko da. Yesu atukuzwe. Hallelujah. Because of the connection. Hiyo ndio kitu ambacho tunatakiwa kudumisha katika jina la Yesu. Ili wakati umefungiwa, Mungu akupate mahali ambapo umefunguka. Umefungiwa. Mahali ambapo umesahaulika, ukubukwe kama Yusufu, ambaye Biblia inasema kwamba
alisahaulika katika jela. Lakini Mungu akapeana doto ingine kwa Farao. This one is powerful. Praise the name of Jesus. Now, I don't know what to do, but keep your connection so that you can get to your inheritance. Weka uhusiano wako ambao Mungu amekupatia. Uhusiano huo ndio utakupeleka katika ulithi ambao Bwana amekuitia. Na hata kama jangwa itanena, jangwa hiyo utaipita na hatimaye utukufu wa Bwana utauona kwa macho yako, sio macho ya mwingine. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Kitabu cha Yoshua mlango wake wa sita. My time. Okay. My time is almost over, but I thank God. The Bible in the book of Joshua chapter 6. Tuanzie mlango wa 5 mstari wa 13. Hey, nimesema iko mimi tu. Mchungaji amka. Hallelujah. Verse 13, 13. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Jericho, akavua macho yake na kuangalia, na tazama mtu mume akasimama kumkabili mbele yake. Naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, "Je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu?" Verse 14, akasema, "La, lakini nimekuja sasa nili amri wa jeshi la Bwana." Nili amri jeshi wa Bwana. Yoshua akapomoka kiuso uso hata inchi, naye akasujudu akamuuliza, "Bwana wangu, aniambia nini mimi mtumishi wake?" Huyo amri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, "Vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu." Yoshua akafanya hivyo. Chapter 6 verse 1. Basi Jericho ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, "Tazama, nimeutia Jericho katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Vasli, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkizunguka mji mara moja. Fanya hivi siku sita." Praise the name of Jesus. Now, jambo ambalo Mungu amenipa moyoni mwangu ni lete kama neno lake mchana wa leo ni kwamba usiogope. Don't fear how guarded your inheritance is. Ama, don't worry about the resistance. Ile pigamizi ambao unaiona katika urithi wako. Hallelujah. Mnakumbuka ya kwamba Waisraeli ama Yoshua alipo ama wakati Musa alikufa, Mungu alimwambia kwamba yeye ndiye atarithisha Waisraeli inchi ya ahadi. Na Yoshua akapewa amri na Mungu vile ambavyo atatembea ama atafanya ama atatekeleza wajibu huo. Na Biblia inaelezea vizuri ya kwamba waliweza kufuka mto Jordan wakati ambapo kulikuwa na mafuriko. Na kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya uwepo wa Bwana, Biblia inasema ya kwamba naye Jordan ikasimama na wakaweza kuvuka
wakaingia katika inchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Now, kuna kuingia na pia kuna kurithi. Kwa maana waliingia katika inchi ya Canaan. Na wakawa ya kwamba sasa, they are there, ama wamefika. They have entered. But there is a difference, ama kuna hatua ingine, ambayo lazima wapendwa tujue inatugojea. Kwa maana, wengi wetu tumeingia, lakini hatujaridhi. Kwa hivyo, kuna hatua ingine ambayo iko mbele zetu. Hatua ambayo ni ya kuridhi. Hatua ambayo ni ya kufanya huo ushindi uwe wako. Ya kufanya kile ambacho Bwana aliahidi. Hata kama unakiona kile ni chako. Kwa maana huko ndipo ama huko, hivyo ndivyo tunasema unapokea urithi. They entered but they had not inherited yet. Wameingia lakini hawajaridhi. Na ni vizuri wapendwa tuweze kuelewa hivyo. Ya kwamba many times we enter but we don't inherit. Kwa sababu kulithi kuna gharama kuliko kuingia. Mungu ndiye alifungua mlango. Alifungua njia. Akapeana njia katika Jordan. Ili watu wake waingie. Hallelujah. Na walipoingia sasa kulithi ni jinsi ambavyo Mungu atawaamuru wafanye. Kulithi kuna maanisha ya kwamba you are involved. I am involved. Ya kwamba mimi nahusika. Si kitu ambacho kinafanyika bila mimi kuhusika. Ni kitu ambacho kinahusisha mtu. Na wapendwa katika jina la Yesu Kristo, jambo la kwanza utaona ya kwamba sehemu ambayo tumetangulia mlango wa tano, tunasoma kuhusu amri jeshi wa Bwana. Ambaye alimtokea Joshua kabla hawajaanza kulithi. Na akamwambia, I am on your side. Na katika jina la Yesu Kristo, know this day that the Lord is on your side to make you an inheritor. To enable you to inherit. Mungu ako upande wako. Ili uweze kuingia katika urithi wako sasa. He is on your side. Inamaanisha ya kwamba Mungu amepeana. Hata jeshi ambao ni ya malaika. Jeshi la biguni ambalo, hallelujah. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ya kwamba hata kama hauoni jeshi la Bwana, wako wanasimama wakusaidie. Praise the name of Jesus. Unakumbuka wakati ambapo katika kitabu cha Wafalme wa pili, I think chapter 6 hapo. Wakati mfalme Ben-Hadad alipotuma jeshi lake likaweze kumwangamiza Elisha the prophet. Na wakaja mpaka nyumbani kwake na wakamzingira. Na wakati Gehazi alipotoka nje, nisalimie, naona wengine wenu wamekuwa Japanese, nisalimieni. Najua Japanese ndio wanapofundishwa wanafunga macho na wanatulia. Wakati unafanya mistake ndio wanaamuka. I don't want to become a Japanese. Hallelujah. Inamaanisha ya kwamba sasa hapa tuko Japan, we are in Kenya. So don't close your eyes. Look at me now. You know, mwanaeza sifiwe. How, wakati Gehazi alitoka inje, alipata jeshi la Syria liko kila mahali. Na akaogopa sana. Na akasema ya kwamba we are now finished. Lakini wakati alipeleka hiyo report kwa Elisha, alimwambia ama aliombewa Mungu amfungue macho. Aone jeshi la malaika. Na ambao sio jeshi tu ambalo halina zana za vita.
malaika ambao ni wa moto. Ready to burn. Malaika ambao wako tayari kuteketeza. Dangerous for your sake. Na katika ulimwengu wa roho, tunaposema ulidi, tunaposema maisha yako, there is always that heavy angels, heavy army ambao wanasigila mteule. Ni kuwaona hawaoni, lakini wako. Na hapa mlango wa tano, tunaona ya kwamba huyu malaika amekuja kumtia moyo Yoshua ya kwamba I am with you. Niko pamoja na wewe. Hata kama haunioni, I am on your side to enable you to inherit. Katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo mpendwa mtana wa leo, hata kama unasikia kama uko peke yako, you are not alone. There is an army of angels. There are now, an army of God on your side to make you a conqueror so that you can inherit the land that the Lord has kept for you. In the name of Jesus Christ. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana Mungu wetu anajua yale ambayo yako mbele zako. Anaelewa the opposition that you are going to face. Therefore God, he is our encourager. He is our warrior. He is our victory. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Na akamwambia, I'm on your side. Hallelujah. And the captain of the Lord's host said unto Joshua, okay. And Joshua fell, and he said, verse 14, and he said, nay, but as a captain of the host of the Lord, I am now come. I am now come. He has now come. Inamaanisha kwamba amekuja. Na amekuja ili project ya inheritance iweze kufaulu. Hallelujah. Na wapendwa katika jina la Yesu Kristo, na watangazia kwamba the host of angels are on your side so that our project, so that the project of God may come to pass in your life in the name of Jesus Christ. Chapter 6, verse 1 is the reason of the angel coming. Hebu soma hiyo mstari wa kwanza. Inasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa sababu ya wana wa Israeli. Jambo ambalo ni la kwanza ambalo lazima ulishinde ni ile pingamizi ambayo inakuvuja moyo. Waisraeli wamefika na wamepata ya kwamba katika the entrance of the promised land, mlango wa nchi ya urithi wao ni Jericho, na imesimama imefungwa kabisa kwa ajili yao. Mlango huo unawaambia hakuna mahali mnaenda. Na moyoni mwangu wapendwa, nasikia kwamba kuna wengi wetu sasa ambao katika ibada hii ambao umetamani na unajua ya kwamba umefika katika urithi wako. Lakini kile ambacho unaona mbeleni zako si mlango ambao umefunguliwa, ni mlango ambao umefungwa. Unakwambia hauwezi. You must overcome that discouragement in the name of Jesus. Lazima Pastor Nganga overcome that door ambao imefungwa kwa ajili yangu. Huo mlango umefungwa kwa ajili yako. Ulifungwa kwa ajili ya Waisraeli. Kuambia kwamba you are going nowhere. Praise the name of Jesus. Na wapendwa, wewe ambaye mlango wako umefungwa, ambao unanena unakwambia kwamba hakuna mahali unaenda, na kuhakikishia katika jina la Yesu, you are going somewhere. In the name of Jesus Christ. Kwa maana Mungu atakupatia njia ya kuingia. Waisraeli si wao walijipatia. Lakini Mungu alimnenea Joshua, akamwambia, it is okay, the door is shut against you. But the Lord went on to say, lakini nimeutia huu mji mikononi mwako. Hata kama umefungwa vile ulivyo, nimeupatiana kwa mikono yake.
mikono yako na sija upatiana kwako peke yake pia na mfalme wake na wanajeshi ama the fighters the warriors of that city the soldiers wote nimewapatiana mikono mwako hallelujah so usisikie hiyo sauti ya huo mlango ambao umefungwa I have put it in your hands I have delivered it Hallelujah. Na hapo ndipo wapendwa tunasema. Which report are you going to listen? The reports of the door or the reports of Jehovah. It is our time to receive the report of our God. Tutaamini habari ya Bwana. Ya kwamba ameutia mji wa Jericho mikononi mwetu. Hallelujah. Na katika jina la Yesu Kristo na kuhubiria ya kwamba huo mlango ambao unaona umefungwa Bwana asema ameutia mikononi mwako. Hallelujah. The door that city Bwana ameutia mikononi mwako. Amini Bwana sasa akupatie njia. Hallelujah. Amini Bwana akupatie njia. Hallelujah. Familia ambazo mko hapa, aminini Bwana atawapatia njia. Kwa maana Mungu alimpenenea Joshua akamwambia, "How they are going to conquer and to inherit Jericho." Akamwambia ya kwamba, "You shall go out the city once in a day for 6 days." Wapendwa katika jina la Yesu ile njia ambayo Bwana atakunenea ufanye ama the way that the Lord is going to reveal to you it may appear to be like it is not going to work. You know the Bible ukisoma vizuri nasema Jericho ilikuwa imejengwa na ukuta ambao ulikuwa ni 6 meters 1 2 3 4 5 6 Kwa ni upana wa ukuta. Kutoka pale mpaka hapa. Na ukuta huo umepanda mpaka hauwezi kuona ndani. Ukuta huo ndio Bwana anasema ya kwamba utabomoka kwa sababu ya kuzunguka. How can that work? It seems impossible. But that is how the walls of Jericho will come down. Believe the report of our Lord. Because he knows or he means what he has said. Na katika jina la Yesu Kristo, our time is gone, but I declare to you that the city, your place of inheritance, God has given it into your hearts. Na katika jina la Yesu Kristo, na kuhakikishia kwamba hivi karibuni, Bwana atakunenea how you are going to enter. Hallelujah. Lazima Bwana atatunenea. Kila mtu binafsi na kama kanisa na kama familia. Jinsi ambavyo tutaingia katika urithi wetu. Katika jina la Yesu. Kwa maana sauti ya Bwana yasema ya kwamba. Hata kama mlango huo umefungwa. Ameutia mji wa Jericho mikononi mwako. Ametia urithi ambao unaonekana kama hauwezekani. Ameutia mikononi mwako. Ni wakati sasa wa kumgojea Bwana. Kile ambacho atakunenea ufanye. Chukua hatua ufanye kama vile Joshua alifanya na Jericho hatimaye ikawa ya kwamba wameimiliki, wameilidhi kama vile Bwana alivyosema. Katika jina la Yesu Kristo. Na mchana wa leo wapendwa, the Lord is declaring that whatever seems to be impossible, God has put it into your hands. Believe God now. Mwamini Bwana sasa. Na hicho ambacho unaona kama kiwezekani, Bwana asababisha kiwezekane katika jina la Yesu. Tusimame tuombe sasa katika